taratibu ya IB process. Mabunge watakuja siku gani? Ma MC watakuja siku gani? Magavana siku gani? Masenata na women rep. Na security imewekwa kiasi gani? Kwa sababu mimi kwanza nalalamika wakati ile nilikuwa na at the time of campaign nilikuwa attacked. Nikauliza tushapata majibu mpaka sahihi. Amenikikisha kwamba amejitayarisha vizuri, lakini kwa sahihi hawezi kunielezea, lakini system iko tayari, na amenikikisha kwamba the governor date yao tarehe moja na tarehe mbili. Hiyo siku hiyo ndio uleta karatasi zako zote ya school, masomo zote. Nimefurahia, nageuza, lakini ningewaomba pia watoe hii hapa, kwa sababu hapa ni padogo. Serikali na pesa waweke katika IBC center, ni public place. Hapa imekuwa hidden, ni nyumba ya mtu. Kwani IBC hawana pesa? Kama hawana pesa waje kwangu, utawalipia for 2 months.